Na mtazamaji wa Kilwa Online TV, na leo tunamtembelea Rais Young Africans, rais ambaye anapatikana gerezani Kariakoo. Na hapa leo tumetia team nyumbani. Na leo hii tumekuja kupigana story mbili tatu Rais Young Africans. Tunajua wekundu Msimbazi Simba wamepoteza kwa mashujaa kwenye CRDB Federation Cup, na leo tukaamua bana tufunge safari mpaka kwa Rais Young Africans kutoka gerezani Kariakoo. Sisi kama Kilwa Online TV tumefika hapa kwa rais kuzungumza naye mawili matatu juu ya michezo iliyoisha, na wenyewe kesho wana mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambao unapigwa kule Dodoma CRDB Federation Cup. Bwana rais, mambo vipi rais? Safi, vipi? Wema rais. Vishwari. Naona umetulia hapa rais, tumemkuta amepoa. Sio anajipongeza, sio ni rais. Nimemkuta amepoa hapa rais. Vipi vina asili ya rangi ya njano njano. Tajipongeza hapa mtani, naona hapa kakandwa hapa balo 5-6. Ah, ndio unajipongeza hivi rais? Ah, ndugu yangu. Ujio kisha kuwa sehemu ya nyumbani kama hivi, hakuna vurugu mechi, uko kwa ajili ya familia. Nataka umshukuru Mungu, na kama hivi mtani amefumuliwa, mimi naamini nalala kwa amani, kwa furaha kabisa. Yaani hapa nilipo nosi yangu imesuzika vibaya mno. Na kuona tumekukuta na mdoli huyu. Huyu mdoli ana asili gani huyu mdoli? Au kwenye mdoli kuna kodi gani rais? Mdoli, mdoli bwana nimemnunua kwanza bei mbaya sana blaza. Yaani mdoli huyu nilienda kumchukua Uturuki. Mdoli. Mdoli ametoka Uturuki. Yaani special tu kwa ajili, yani kama hivi nikiwa naangalia mechi ya mtani. Yaani mimi huwa nafurahiwa sana. Ndio maana mdoli naye anaangalia. Tukana mdoli sana kala zake za njano njano. Hizi nyekundu amemwibia. Tukana washenzi tu hawa. Wamalika hata hivyo atakanizifute zote hizi. Kodi za njano na kijani yangavi. Na kijani. Sipona jinsi inavyo shine hapa. Hapa ina shine ndugu yangu. Tuje kwenye mchezo wa leo wa wapinzani wako. Wamepoteza kwa mashujaa. Hii inajenga tafsiri gani wewe kuwania ubingwa wa CRDB Federation Cup? Ujue kwanza mashujaa ujue ni timu kubwa. Sawa eh? Alafu ukija kuangalia hawa ndugu zetu hawa Makolo. Ujue Makolo timu sasa hivi hawana kwanza la kwanza. Sawa eh? Lazima wakae wajue, ndio maana hata yule ndugu wetu yule msema sema ovyo yule kama aliyokula samaki ambayo sioiva vizuri. Ujue madam namgeoga na muoneaga huruma sana ujue. Kana mtu mkubwa, mtu una elimu yako, mtu una busara zako, huwezi kukaa tu kulopoka lopoka, yani kuzalau zalau vitu. Kwa hiyo ni hii ni fundisho au ni onyo. Sawa? Kule amekandwa. Sawa? Misri kule na huko amekuja amekandwa. Afu watu wadogo. Watu siku hizi da mchanga watu wanacheza mpira. Kuna kauli ya Ahmed Ali alisema yeye, kauli watu wengi sana wadau wa soka pia vile vile hata wadau wa Young Africans iliumiza sana. Ile kauli yako upande wako ulichukuliaje? Ndio maana mimi nikakwambia yule ndugu yetu anaonekana amekula samaki ambaye sioiva vizuri. Sawa eh? Kwanza nimwangalie jinsi alivyo. Hata ulimi wake tu akiongea wewe unasikia. Wa mafimba. Sasa wafikiri mtu anaongea ongea vipi kwa staili hiyo? Hmm? Ulimi wenyewe tu kwanza unaonekana kama kachelewa kutembea. Kwa hiyo atakao naachana naye tu mtu kama yule yupo tu anajibagua unamwacha kama alivyo. Watu sikuza wapo mpira kazi na mpira sikuza utaji maneno ya mbambamba, mpira mtaani, mpira kwenye pitch sikuza. Ukitaka kujua mpira ingia kwenye pitch. Kwa hiyo ndo maana yule kuna yule kuna ndugu yake huyo amuita nani msema sema ovyo, sio mzalamo, sio mtu wa wapi, sio yule. Na wengi sema mdengeleko yule hayupo, kwenye uzalamo yule hayupo, kwenye matumbi yule hayupo. Nikisema Makonde afanani, sio mtu wa wapi yule jamaa rafiki yangu. Nani huyu? Huyu jamaa mmoja mwenye kichwa kaa shoka yule nani huyu bwana huyu? Upande wa pili wa lambalamba. Unajua so lambalamba bwana. Hao upande wetu madunduka. Dunia yake kempe yake iko pale nini pale maeneo kama unaenda kama unaenda posta ukitoka foka kama atakwenda feri hivi station kidogo kwa hapa eh yule jamaa mimi nashindwa hata kumuelewa rafiki yangu paka jataki kirefu refu kimekaa hivi ah okay hapo mimi maneno mengi kazi hamna. Kwa hiyo sisi wana Yanga waga tuna fly tu, ndio maana tunakuta nyumbani kama tumekaa tumeenjoy tunakaa na familia yetu. Tuna relax, tunamshukuru Mungu kwa kile kinachotokea. Kuja kwenye mchezo wenu kesho, mna mchezo mgumu dhidi ya Dodoma Jiji kule Dodoma. Mchezo ule tuanze kwa tathmini yako fupi, manake Dodoma walikuwa wakija hapa wanawapa mechi ngumu sana, na kesho ule ni mchezo muhimu kwa Young Africans kutetea kombe lenu la CRDB Federation. Kabla ya kubadilishwa ilikuwa Azam Federation, sasa hivi imebadilishwa ni kwa CRDB Federation. Tuje kwenye mchezo ule. Sisi kwanza katika mchezo wetu wa kesho
juu ya Dodoma jiji, sisi hatunaga cha kupoteza. Kutokana ndo maana nakwambia hii ni Yanga. Yanga ni kampuni, Yanga ni shirika, Yanga ni taasisi. Ukitaja Yanga blaza, yani kwanza unavotaja Yanga ni somola jisi umdo jisivopendeza umndani, umeshine. Ndio jinsi ilivyo Yanga. Yanga siku ya kesho iwe isiwe pointi 3 kesho ni muhimu. Dodoma jiji wakae mkawa kula. Mimi mwenyewe hapa nasubiri asubiri tu saa 4 hapa na choma zangu. Kwa hiyo saa 4 rais wa Yanga saa 4 anaanza safari kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Nasindikiza zangu naenda kuacha hapo Chalinze hapo. Wapo wengine kuna gari pia inatokea Tanga huko. Wao wanaingia kwenye basi la kwenye costa ya Tanga, wao wanaelekea tukawa kesho na majukumu fulani. Kuna kijana wangu kidogo anasumbula sumbuliwa kidogo na sehemu ya mbavu, anasema ina mchoma choma, kwa ndo maana nimeshindwa kwenda Dodoma. Lakini nilikuwa na imani niende Dodoma, lakini nimeona at least niwasindikize ndugu zangu. Sawa, paka Chalinze pia nikiwaacha wanaingia kwenye costa, tukana na mimi tutafika usiku. Wakiingia kwenye costa wao wanaondoka, mimi narudi zangu da. Tuje kwenye kwenye cup ya CRDB Federation Cup. Hii inajenga taswira gani? Manake mpinzani wako tayari alishafurushwa kwenye mashindano hayo. Umebakia wewe ambao kesho una karata ya kucheza. Je, nyie kama nyie Young Africans mnaona tayari na 100% kwenda kuchukua CRDB Federation au kutetea ili taji lenu mchukua mwaka jana na mwaka huu tena bado mpo kwenye mashindano. Mpinzani wenu mkubwa sana amefurushwa na Mashujaa. Sisi bwana, kwanza la kwanza labda nikwambie ndo mwandishi habari, sisi kilichokuwa mbele yetu, yani kilichokuwa mbele yetu bwana mkubwa, tumefanya yani iwe isiwe ametoa. Tukana bwana mkubwa kwanza mpira ajui, sisi kombe lazima tuchukue, sisi lazima tucheze finali, sawa na klabu bingwa lazima tuchukue tena tucheze finali. Yani yokoro kwanza tunamsubiri tarehe 20, Mungu akipenda kuendapo, Mungu atupotoamsha salama na tumelala salama kabisa, tumeamka na uzima wa afya. Blazers tulipiga bao 5, tunamgea story nyingine 8-8 yani hiyo ndio habari ya mjini sasa hivi, yani 8-8 yani kwenye ule uwanja wa nini ule upo nini hapa bwana, asa uwanja Mkapa bwana, kwenye sherehe ile ya nini bwana ya huko mkoa nini huo bwana huo. Kitu kidogo kimepamba moto da. Kuna sikukuu fulani inaitwa 8-8 labda. Okay. Labda nikwambie kutoka ile pei na kwako kuna mikoa tofauti tofauti, inaweza kawa labda Mtwara, labda akaamua ikawa Mbeya, akaamua labda ikawa Arusha, labda Tanga. Yaani ile ni sikukuu ya 8-8. Ndio tarehe 20. Yaani wakawa wakijua sikukuu ya 8-8 tunaibadilisha tunaiweka tarehe 20. Tuje kwenye watu wengi wamekuwa wakisema mtu akichukua ngao ya jamii inakuwa kama laana. Yaani akishachukua ngao ya jamii ama kwa mwingine yote ana asilimia kubwa sana ya kupoteza. Hii imekaaje ukiangalia hata kwa mtani anachukua ngao ya jamii mbele yenu kwa mapenati. Nadhani kwenye mashindano ambayo yanafuata kama hii CRDB Federation Cup amepoteza, ametolewa nje. Bakia na NBC Premier League. Hii kauli watu kusema ukichukua ngao ya jamii ni kama laana fulani hivi, makombe mengine uichukui, kwako imekaaje rais wa Yanga? Mimi kwanza kwa imani hiyo mimi waga siwegi, kutokana mimi namuamini sana Mungu na namtanguliza Mungu kwa kila jambo moja hadi lingine. Ile ni imani za watu, ni mawazo ya watu, ni fikra za watu. Sawa Wanasema ukichukua kama ngawa jamii inakuwa ni laana, hakuna. Sawa Tukaa ni vikombe kama vikombe vingine. Sawa Ila tofauti yake tu imetofautiana, kama unavyojiona unavyojikuta singeni mimi mkubwa, wewe labda mdogo, wewe mkubwa, mimi mdogo, ndio tofauti yake ziko hivyo. Sawa. Kwa hiyo ngawa jamii wale wamechukua, nadhani ilikuwa riziki yao, ila huku mbele naamini itakuwa sio riziki zao. Sisi lazima tuchukue. Kwani wao walikuwa waliona kipindi nyuma ilikuwa na beza, hawezi kuchukua ngawa jamii, sio kombe, sio nikichukua na mikosi na nuksi. Lakini leo wamefanyaje, wamelichukua angalaji safu kwa wameshangilia kwa sherehe kabisa. Naamini hadi ng'ombe alichinja kwao wale jamaa. Sawa, walirudi kwa furaha hapa. Sawa, wakati mwanzo ile kombe alikuwa analibeza ujue. Kisa tu hapa shilingi 5 ile ambayo tumekaeni nayo nyumbani kwenu. Sasa tutachukua mzigo ule. Sasa tutataka tuchukue mzigo ule, tuingilie tuliweke. Kwa kurejea kwa Pacome Zuzua, unadhani kuna kitu gani anaenda kuongeza kwenye kosi? Manake mmecheza mechi mbili bila Pacome na Khalid Aucho na yao kwa Thora Jijeshi. Hii kurejea kwa wachezaji, kuna kitu gani kinaenda kuongeza kwenye kosi chenu cha Young Africans? Sisi kwanza kurejea kwa Pacome na yao na Aucho,
sana sawa eh? Lakini kwa kurudi wachezaji wetu Kakome Zuzwa yule jamaa yule acha blaza. Yaani yule sio tumuite sio tumpe jina gani sasa hivi. Yaani yule jamaa kama ningekuwa ndio mimi kabisa na usi yangu na mawazo yangu yule jamaa bwana yani tungimpata mke hapa Tanzania ningekuwa na mke tungimuozesha mtoto wa kibongo na ningempa nenda naye hata nyumbani. Yaani yule mtoto anajua blaza acha. Kakome. Kakome sasa utamfanisha na nani? Kakome pia utamfanisha na chama yule ambaye miguu imepungua pungua mmoja mrefu mmoja mfupi kama Messi. Hawezi kumfananisha Kakome na mtu kama yule. Kakome anakupigia mahesabu anajua hapa niko vipi, hapa niko katika muda gani. Sawa, mdau akutafuta goli, mdau chama sasa hivi kashakuisha. Tuje hapo kwa engineer Health Said naona kwa hii misimu miwili amewekeza sana. Baadhi ya wachezaji wa kigeni wamekuwa wachezaji wengi wa kigeni wamekuwa wanakuja kucheza kwenye ligi yetu na wamekuwa na kiwango bora zaidi. Wewe kama mwanachama wa Young Africans na kuwa hawana kadi. Uende wakafanya mipango wawe na kadi. Ukisha kuwa na kadi ujue, yaani unajiamini kokote unapita ujue. Kokote unakaa, kokote unatamba, unaongea. Sawa. Ndio maana engineer mpira anaujua na uelewa, ndio maana hamna timu sasa hivi Yanga inomsumbua. Sawa? Kutokana na engineer afanyaje? Mpira anaufahamu na anauelewa. Sawa. Huko pande ya pili nadhani wanagombea gombea sijui change za frame zile. Manake pale kuna frame nyingi kwa makolo ujue. Umeona kila siku tuna frame, tuna alfa 2, 3, 4. Sijui wanagombea change aka tuelewi. Wachukua wachezaji wakija hapa miguu ina imekata moto. Ila nyinyi ngoma mko mnamhitaji. Huduma ngoma mko mnamhitaji. Huyu ngoma unamuona Simba ange deserve kucheza Yanga. Ngoma ile ndugu yangu sisi tukupe siri moja. Hata chama nadhani watu walishasema story. Chama anakuja, anaenda Yanga. Sisi wachezaji waliokwisha na viwango vyao. Sisi hawezi kuchezea Yanga hata siku moja. Ngoma ana nafasi Yanga hoje. Kwanza ukimzungumzia Ngoma ni sawa sawa umetaja yani umetaja mboga ambaye inawashawasha kwenye ulimi yani. Yani sisi kwetu Ngoma basi Ngoma mko mnamtaka kipindi kile maneno yalikuwa mengi sana Ngoma eh. Yale ile ni maneno target unajua siku zote ukitaka kwenda msituni kumuinda swala sawa lazima uende kwa kujificha ficha sio ujionyesha sasa akikuona sasa anaanza kukushangilia kutoa macho hivi binadamu yule anakuja anaanza kudandadanda kwa hiyo ndio ile staili tulikuwa tunapoteza ndugu zetu makoo na wao kutokana hawana anachokifahamu hapo tu wanaburuzwa kama ng'ombe basi tumeamua kuacha lakini sasa Ngoma tuweze kumchukua Ngoma na kazi gani kwetu sisi yule atafanya atacheza namba ngapi sasa Ngoma Pao Marjobe kocha ya Yanga namba 9 finisher ana nafasi Jobe sasa Jobe ndugu yangu unajua tazamisha mimi nicheke unajua wewe andaa chakula kwa mwanangu hapo nije kugonga gonga kidogo lakini jamaa anatia njaa huko sio sisi ana maksudi unajua anitajia vitu vingine ndugu yangu hiyo vitu vingine viache ndugu yangu ukivielezea unajua inakuwa ni yani kama nivunja heshima unajua hapa umalijabe mchezaji msitu nakwambia unanivunja heshima ndugu yangu kweli yani unajua sasa nitajia hapa kama mimi nimeanza kufly na udana chakula njaa tayari inauma njaa inauma ndugu yangu kweli yani Jobe acha blaza. Sisi hatuwezi kuweka matatizo yale. Sawa. Yaani kile kama ni kidonda hata ukiweka rangi mbili akiponi. Sasa utatugea Jobe ajifanya nini baba? Kuna mtu kuna kiongozi mmoja alisema kuwa wakina Jobe wapo tandika wengi sana. Hii kauli wewe kama wewe ulipokeaje? Sio tandika. Si hapo tandika tu karibu na mji hapo karibu na Kariakoo. Yaani hata ukenda Mbagala cha Manzi huko Msongola unawakuta. Wapo wengi. Wewe nenda kwenye kiwanja kile cha pale nini pale Chamanzi pale kwa Mbiku pale. Kwa mbili, kwa Mbiku. Ingia kushoto kinaitwa nini? Chachotokea Samata bwana. Na kiwanja pale chezea Samata bwana kinaitwa uwanja nini huo?
Bagala Market. Bagala Market. Sawa. Wewe angalia pale wapo kibao tu kinajobe pale. Ukitaka kwenda kuchukua pale unabeba unaleta nini? Sawa. Sasa utafanya performance ya Gwede kwa kipindi cha hivi karibuni, wewe kama mshabiki na rais pia, unajua wewe ni mtu mzito, rais wa Young Africans, kielezani kali yako kwa macho yako ya kirais, mmepigwa au bado hajaingia kwenye mfumo? Na kama mmepigwa, mbadala wake za ndani kabisa, kuna Prince Mpume na Lodube ambao Young Africans mnapepesa pepesa mkono, mmeupitisha kwa ndani. Je, akija kuna kitu gani ataongeza Young Africans? Kwanza ndugu yangu ukimtaja huyo jamaa ulomtaja, huyo ndugu yangu umetaja namba moja, sio namba haifai. Yeye ndo ametuingiza robo ile. Yes, Gwede. Gwede ametuingiza robo. Kweli ujele, yani ile nimesema ni dhahabu. Kwetu sisi ni dhahabu. Sawa, watombeza mbeze. Sawa. Lakini mimi nasema ni dhahabu. Wakati hadi kwa tumefeli, lakini dakika za mwisho jamaa mzigo huo, watu wananyua mkutu, wananyua kwa hapa zinatoka jasho. Sasa leo mwanangu, yani useme Gwede eti hapana. Ile namba chafu. Hebu angalia South Africa. Mamelodi jinsi gani walivyokuwa wanahangaika. Yule jamaa kama msuri hivi kule. Sasa kama yule ngoma tena ndo mwanangu kula hali yule. Balaa tupu ndugu yangu. Kwa Gwede ni mchezaji mmoja mahiri. Gwede kwanza anacheza na stage huyu. Sawa? Anajua umwili, anakula kuku watano, umwili anakula kuku moja, umwili anashindia biskuti. Yani Mgwede anajua na akili na mwili wa mtu jinsi ulivyo. Kwa hiyo akiangalia yule mwili wa ngoma anashindia biskuti. Ah, sasa mwili wa ngoma sidhani kama hata anakula. Nadhani anakunywa juisi za 500 pale. Sweli. Tukana pale juisi za 500 pale za mozi iko nyingi tu sasa hivi. Nadhani anakunywa juisi za 500. Wewe buangalie. Angalie hizo namba za huku kwanza ndugu yangu. Muangalia zizikiji salivu. Muangalia ucho. Sawa. Muangalie Gwede. Ila Fei alilalamika alikuwa anakula ugali na sukari kipindi kile. Ah, yule mtoto yule walimdanganya wale. Sawa eh? Yule mtoto alimdanganya. Na yule mtoto kana ni mdogo. Unajua mtu kishakuwa mdogo akili zako zinakuwa za kitoto. Kwa hiyo na yule akaenda kitoto toto. Na wale wakamburuza akamchukua huyu ni mtoto. Basi tuende nayo hivi hivi. Sawa. Na walomdanganya wale, hata upande wa pili huku na madunduka nao walijaribu kutia tia ndogo ndogo, na yule akaona. Sasa hivi ujana patamani uje. Yaani anatamani leo kesho. Yaani anatamani leo kesho. Yaani paka wetu wacheza kule. Kule kwenyewe wapo hapo, angalia kina Dube wenyewe atakuondoka. Ah, Dube na vusemekana nyewe mesema alikisasa haka kuwa kuna za chini mepitisha kama mlivyofanya kwa Fei, then na nyewe mefanya kwa Prince Mpume lelo Dube za chini kabisa, hizi nakupaza ndani. Kwa kuambia, ujue sisi kwanza katika programu ya kumchukua Dube sisi haipo. Hayo ni maneno tu ambayo yanaongeleka mitaani, sawa eh? Au ni maneno ambayo waandishi wa habari wanayakuza kutokana, unajua nyinyi mdamgenye ndio mnayakuza mambo yanakuwa makubwa wakati yalitakiwa madogo. Kwa hiyo sisi Dube wanaongelea, kwanza Dube yeye bado ana mkataba uje Azam, sawa. Sasa atakujaje kucheza upande mwingine huko? Ila tupomaliza mkataba, Dube mchezaji mzuri, Dube mpira anaujua, Dube ana speed zote, Dube mwili kwanza unamtosheleza na anafaa kukaa na Yanga Afrika. Tukana hata ukimpa kuku saba ila anamaliza ujue. Sawa, sisi hatuchukua wachezaji ambaye kuku watatu, wanne, watano hawawezi kupiga na kula kuku bavu nikatie robo. Hamna, sisi hawa hatuwataki. Kwa hiyo Dube yuko vizuri. Dube baadaye kama watasema wamemwacha, muda wake umekwisha. Sisi tunaokota. Sisi yani kwetu pale ni chuo. Ya, ukitaka kujua mpira mzuri, mpira mtamu, mpira wenye mafanikio, njoo Da Young Africa. Chuo cha mpira. Kile chuo blaza. Kile ni chuo afu ni kikubwa. Kama ni mwanamuziki wa Congo Koffi Lelomide. Sawa, kile chuo blaza. Ukija pale hata kama ulikuwa wewe mvuta sigara pale unaacha. Sawa. Kwa hiyo ndio maana yani yule akija pale Da Young Africa,
naamini makombe lazima achukue, na ule mtoto kusudi lake unjua apate makombe. Sawa. Sasa timu kila siku inacheza cheza tu, inazunguka inarudi, inazunguka inarudi. Yaani kama umechukua ice cream umempa mtoto amelamba, alafu ndio dia chini huko aimalizia na anapitisha pitisha tu msasa. Hata kuipitisha ndani ulimi haufiki. Ndio yule mtoto kusudi lake aone vikombe hata umevikamatia. Sasa vikombe kule hakuna. Sawa. Kule anazunguka tu kama chandimu vile, kama mpira ambaye Tandale, Mbagala, Kijichi. Tumalizie hili Rais wa Young Africans kutoka gerezani. Unamwambia nini Engineer Hersi Said, manake miaka miwili amefanya vitu vikubwa sana. Kaheshimisha Tanzania pia, hata vile vile washabiki wa Young Africans sasa hivi nchi nzima wanatembea huku akiwa yifua mbele. Wana matumaini makubwa sana. Wewe kama rais, na yule pia ni rais mwenzako, ila yeye ni rais wa Young Africans duniani. Wewe rais wa Young Africans gerezani, unamwambia nini? Mimi Engineer, kwanza kikubwa ninachomweleza kwa wakati aliofikia, sawa, atulie, sawa, yale masikitiko yaliyotokea South Africa ayavumilie, aende kisomi zaidi. Kwa sababu engineer ni msomi, basi aende nayo kisomi zaidi kutafuta haki za msingi. Sawa. Haya maneno ya watu wa pili haya achane nayo, angalie jinsi gani anavyotengeneza Young Africa kwa ajili ya kuchukua kombe klabu bingwa Afrika mwakani. Mimi naamini engineer ni mtu kwanza mwelevu sana. Na ukitaja watu wanaofahamu mpira kwa Tanzania sasa hivi, staraji kama utamtoa atapatikana mwingine zaidi ya engineer. Sawa, engineer anajua mpira, anajua kuishi na wachezaji, anajua kuishi na washabiki, anajua kuishi na viongozi. Sawa? Ujue vitu kama hivyo ukishakuwa navyo, basi una confidence moja kubwa sana ambayo yani hata baadaye ukisabana sasa hivi wewe rais wa Young Africa, tunataka tukuweke uwe rais wa kutuendesha wale wasiojua mpira wajue mpira. Naamini wewe bado atawaongoza wale wasiojua mpira upande wa pili na wataufahamu mpira. Engineer Hersi. Engineer yule blaza yule, yani yule kaka achana naye blaza. Yani yule acha kabisa. Yani mimi ukinitaja engineer, mtu akimsumbua engineer sikufichi yani. Kama tunakutana hivi uso kwa uso afa naongelea masuala ya engineer, kitatokea kama chenzi zile. Mtu aliyopigwa kibao kwenye jukwaa. Sawa. Eh, watu nakumbusha machungu watazamaji wa Kilwa Online TV, manake ile ilikuwa ni finali ya Azam Federation Cup. Kuna mtu watu nakumbusha machungu, rais wa Young Africans gerezani, acha basi. Na bado sasa tusiongee sana. Hata tukiongea sana mengine hapa, tutafufua vichwa vya samaki ambavyo vilishaliwa huko. Tunaviacha kama vilivyo. Sawa. Lakini engineer mimi nasemaje? Kama wanataka hata wao ndugu zetu madunduka makolo. Sawa. Na kisa hivyo na jina tumewagea washawasha. Tukana uja mda watu wale, yani wanalopoka lopoka tu wajua wanaongea kitu gani. Ndio maana na jina tumewatengenezea jipya sasa hivi wanaitwa washawasha. Sawa eh? Wakae na engineer awaelekeze mpira. Engineer awafundishe jinsi ya control mpira. Yani engineer anawafundisha mpira na watajua mpira. Waache sijui huyu sijui mzee tumtaki, huyu sijui aondoke babu, huyu sijui anakula, hakuna. Wakae wamwambie engineer, bwana blaza samani, naomba tuelekeze, tulipokuambia mabaya basi tunaomba mabaya yetu tufutie, ila atawaelekeza mpira. Kesho Dodoma na kufa goli ngapi? Tumalizie naye. Sisi Dodoma kesho, kutokana ni kijana wetu, ni mdogo wetu, ni mwanetu, naweza kusema ni mjukuu wetu. Tukana ni matawi ambaye madogo madogo, ameanza ni mjukuu wetu sasa hivi. Sasa tunampiga yule bao ndogo tu tatu. Sawa eh? Analala, sasa tunarudi zetu hapa. Tutakuja kuangalia tarehe 20. Tarehe 20 sikukuu kubwa, sikukuu ambayo imeandaliwa, tulikuwa tunaikaga mwezi huo lakini tumeibadilisha, itakuwa siku ya 8/8, siku ya tarehe 20 ambaye sikukuu ya 8/8 tumeibadilisha, tunarudisha tarehe 20 sasa. Yeah. Okay, shukrani sana. Asante na shukuru sana, mbarikiwe. Naam, mtazamaji wa Kilwa Online TV, na huyo ni rais wa Yanga kutoka gerezani Kariakoo. Leo tumemvamia hapa kwake, yani tumefanya kama ambushi fulani hivi kuja kwa kupigania story mbili tatu kuhusiana na mpira ambao umemalizika. Young Africans, Simba Sport Club amepoteza kwa Mashujaa kwa jumla ya idadi penalty 6-5, na leo hii sasa tukaamua kuja kupigania story mbili tatu na yeye kesho
ana mchezo mzito dhidi ya Dodoma Jiji. Sisi kama Kilwa Online TV hatuna la ziada kutoka kwa rais wa Africans gelizani Kariakoo. Kariakoo ni wapi? Ni mjini Dar es Salaam. Mimi jina langu ni Hassan Hamza. Kabla ya subscribe nena mjini YouTube, subscribe then kwa update mbalimbali za kimichezo. Asante, mpaka wakati mwingine tena.